dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma. Ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma. Si kitu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ya kesho ambayo jambo kubwa litafanyika katika ardhi hii ya Mwalusembe hapa katika wilaya hii ya Mkuranga. Mwamba ameamua kuja maeneo haya kwa ajili ya kufanya mambo mawili matatu, hasa katika dua na si kitu kingine. Amekuja kuletea baraka wakazi wa maeneo haya ambao wanatokea katika maeneo haya ya Mwalusembe hapa mkoani Pwani. Wawili watatu tumezungumza nao, lakini tutaelekea kuzungumza nao wengine ambao wanaopatikana katika maeneo haya ya Mwalusembe. Matangazo tumeyasikia na tumeyaona, yapo. Na mapokeo yakoje? Labda wakati mnasikia mkasema hili swala linakuja, nini mmefanya labda wakazi wao? Mapokezi ni makubwa kwa sababu wananchi wa Mwalusembe wamejiandaa kwa swala kesho kumshuhudia huyu shehe huyu ana dua za kufunga mwaka hizi na kufungua mwaka hizi, ni mzuri kuzisikiliza. Kwa hiyo naomba wananchi wenzangu wa Mwalusembe tujitokeze kwa wingi. Shehe kaja na tunatamba naye huko Mwalusembe. Sawa, labda kwa upande wako wewe, labda nini hasa unachotamani kumwambia shehe siku ya kesho ambayo anakuja, kwa upande wako wewe, cha kufungulia mwaka, kwa sababu kesho tunajua tunafungua mwaka. Mimi nataka dua tu. Dua ni muhimu kwa Waislamu sababu mwaka mpya huu lazima tupate dua. Dua inafungua mambo mengi. Dua inafungua mambo mengi sana. Nini kikubwa ambacho kinaenda kutokea tarehe moja ya kesho? Tarehe moja ya kesho kuna kongamano la Kiislamu ndani ya uwanja wa shule ya msingi Mwalusembe. Ndio, uwanja wa shule ya msingi Mwalusembe. Na baada ya kusikia kongamano hilo linakuja maeneo haya, kichwani kwako nini kilikujia kama mkazi wa maeneo haya, lakini pia kama bibie wa Kiislamu? Inshallah nimependa nikasikilize. Allah akiniwezesha nikijaliwa niende nifike eneo la tukio nikasikiliza unachokieleza wetu alimu wanazuoni, nikapate mawili matatu inshallah. Lakini Sharifu ameitwa sehemu nyingi sana, mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, lakini ameona afungue mwaka kwa ardhi hii, sehemu hii, kikazi hichi cha Mwalusembe hapa mkoani Pwani. Unahisi nini ameona mpaka ameamua yeye kama yeye afungue mwaka kikazi hichi, ingawaje ameitwa sehemu nyingi sana? Ametupa upendeleo kwa hizi na Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuongoza kumleta huku. Hiyo ni siri ya wana Mwalusembe. Ndio, sawa. Lakini nakupa nafasi moja tu ya upendeleo kubwa na nzuri, uzungumze na shekhe mwenyewe. Anakutazama sasa hivi. Ungetamani kitu gani shekhe kesho akija akifanye kwako wewe? Unanuia kitu gani kupitia dua zake? Inshallah, dua yangu mimi ninachokiomba anijalie afya njema na baraka tele na biashara ziende kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Ndio, biashara iende. Biashara iende. Isikwame. Kwa hiyo hata kama mtu ni mwenye husda, basi inshallah Mwenyezi Mungu kupitia dua yake shekhi, basi Allah atuongoze kwa hilo. Lakini anajiita mume wa wachawi, ndo almaarufu Sheikh Sharif Firdaus, yeye jina lake kubwa, mume wa wachawi. Haogopi sehemu yote. Sisi vijana wake tukienda sehemu huwa tunatetemeka muda mwingine, lakini yeye anasema msiogope chochote, mimi ndo mume wa wachawi. Hii upande wa huku ikoje? Unamwambiaje kuhusiana na neno hili kujiita yeye ni mume wa wachawi? Ndio hivyo, kutokana na kazi yake ameiamini na karama alizopewa na Allah tabaraka wa taala, basi inshallah tunamwombea dua afanye kazi ipasavyo. Kama kuna mitihani aisogeze, Allah aweke mkono wake, Allah amtangulize, amuongoze, na tunamwombea dua pia. Lakini kila sehemu lazima wanyoe wachawi. Kila tunapokwenda lazima wanyoe wachawi. Huku watakuwepo watu na hiyo kunyolewa? Sijajua kwa sababu unajua kila mja ana imani yake. Kweli uchawi upo, baya upo. Ila mimi binafsi namwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Tuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah. Basi nikushukuru sana mamangu na karibu kwenye kongamano la. Matangazo umesikia? Nimesikia. Nini kinaenda kutokea siku ya kesho? Dua. Kutoka kwa mwamba wa dua Afrika Mashariki, Sheikh Sharif Firdaus.
Sawa, utatokea pale lakini? Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa, wewe kama kijana mwenzangu unatamani nini Mungu aende kukufungulia, kwa sababu kesho ni tunafungua mwaka? Kitu gani labda kupitia dua za shehe ufunguliwe? Cha kwanza Mwenyezi Mungu akinamsha salama, anifungulie tu maisha yangu yawe mazuri, mitihani aniondolee, mikosi, nuksi, ajalie vijana wangu asome ibada vizuri, wawe na upendo. Una ngapi? Maana umesema vijana 4. Mashallah, una watoto 4. Mashallah, wa ndoa moja. Mashallah kabisa. Kwa hiyo ndio wakuwe vizuri na wapate elimu yao vizuri. Wawe na afya njema. Ndio. Wapate elimu yao zote mbili. Ndio. Na mimi mwenyewe pia Mwenyezi Mungu anifungulie milango yote ya riziki. Sawa. Basi ni hilo tunachoomba tu. Sawa. Kesho shekhe ndo anakuja, umepata nafasi ya kuonana naye labda macho kwa macho, mkiwa wawili tu, ungetamani kitu gani wewe kama wewe shehe akufanyie? Mimi kama mimi anisomee dua mimi mpaka na wazazi wangu wote kwa ujumla. Atujalie Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atufungulie milango ya riziki, biashara zetu ziende. Basi ni hivyo tu. Lakini tunaambiwa kuwa kuna wale TRA wa asili huko hapo, kwa sababu wewe ni mfanyabiashara. Na maanisha chuma ulete. Wale tena. Angalia biashara wale. Hata mko wanauza magazeti lazima pite nayo. Bwana. Hata kwenye biashara yako ya maembe? Hiyo biashara kubwa kabisa, mimi napata hata 5,000 kwa siku, asipenda kupitia. Kwa hiyo wanapitia kabisa. Hata hiyo pia wanaitaka. Subhanallah. Na shehe ndo wanadili nao sana hao. Kwa hiyo kesho wewe unakaribishwa mapema sana pale katika viwanja vya shule ya msingi Mwalusembe. Inshallah. Mimi naomba dua Mwenyezi Mungu ajalie afike salama na salimina, atupatie kitu tunachokuwa tunakihitaji toka zamani, maana mwingine alikuwa anahitaji apate hilo dua lakini inashindikana. Ila mzali yeye anakuja, basi inshallah tumejiandaa kumpokea. Tumejiandaa kumpokea na Mwenyezi Mungu tunamwombea amfikishe salama na usalimini. Nikushukuru sana bwana Daudi. Tumejiandaa na matangazo tumeyapokea, na ndio maana unakuta yapo, na tumefurahia sana kwa ujio wenu. Yaani tulikuwa tunawasubiri kwa hamu, tunasikia tu kwa wenzetu mambo yanakwenda vizuri, Sheikh Sharifu anatembelea na dua linakuwa kubwa, lakini sisi upande wetu tulikuwa bado, na kama vijana tulikuwa tunahitaji, tuna changamoto nyingi sana tunapitia kwenye maisha. Kwa hiyo kupitia dua hili panapo uhai, Mwenyezi Mungu akilijalia uheri wake na baraka zake kwa siku hiyo ya Alhamisi kesho, basi tutashukuru sana sisi kama vijana. Lakini shekhe, kuna kitu huaga napenda kuzungumza sana. Nakumbuka tulikuwa pale Iringa, alizungumza hivyo. Alizungumza kuhusiana na hawa watu wa kwenye migundi ya bodaboda kuwa na TRA wa asili, kwa maana ya chuma ulete. Kwenu huku vipi? Kwetu huku bwana, chuma ulete ni vipo vingi sana, vinatusumbua kweli kweli, hususa ukanda wetu wa Pwani. Uchawi mkubwa sana ni huo wa chuma ulete. Hususa hapa mgundini kwetu unatusumbua sana. Unaweza kupiga hela siku nzima, kupiga hela siku mzima, ukirudi nyumbani chamana hakuna. Mimi leo nishangaika kutwa mzima mpaka sasa hivi hata langu silijui. Yaani swala hilo linatusumbua sana mgundini kwetu. Yaani mpaka sasa hivi yaani mpaka muda huu ninakwambia mimi hapa nishabeba abiria, nishazunguka sana, lakini langu hapa nipo silijui. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu sana dua lenu mashehe. Na siku ya kesho umejiandaa labda kuja pale katika viwanja vile vya shule wewe na familia yako, au unakuja wewe kama wewe? Siku ya kesho nakuja mimi na familia yangu. Sio mimi kama mimi, kwa siku zote 7 tutakazokaa nitakuja mimi na familia yangu. Nipo tayari kuacha muda wangu kwa hapa, lakini nije kule kwenye dua ili niangalie mafanikio yangu kwa mbele yatakuwaje. Sawa, kama kijana mwenzangu, kama kijana mtafutaji, kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, ambapo baadhi ya watu wanafanikiwa huko ambapo daktari anapoalikwa, anapotembelea, wewe unatamani kitu gani kupitia dua za Sheikh? Kitu gani mwakani hautamani kuvuka nacho? Kwa maana ukianza mwaka tu mwakani unatamani uwe hivi. Kitu gani labda mwaka huu ulikuwa nacho na mwakani hutaki uwe nacho? Mwakani mimi panapo uhai nilikuwa sihitaji tena kumiliki pikipiki, nimiliki aidha iwe gari au iwe meli au mashua, kwa sababu pikipiki umechoka. Pikipiki nishachoka. Na mwaka wa 10 na mwaka wa 10 na miliki tu bodaboda mpaka leo, hata mafanikio sina, kibanda sina. Nipo tu kama mkiwa, nyumba zenyewe za kupanga. Kwa hiyo ninatamani kweli kupitia dua hilo mwakani mimi nimiliki gari ya kwangu mwenyewe kabisa. Basi hapa tena napaki tu na gari yangu. Akija kesho shehe, tia nia na mambo mengine yote yatakuwa mema. Tutatia nia na tupo pamoja kwenye hilo mashehe wangu. Nikushukuru sana. Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma
dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma si kitu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie.